Fonga nguvu, Mogithi artist Samidoh, popularly known for his hit song Kairetu, Rakwa amekuwa akitrend kwenye mitandao kwa uzuri na ubaya at the same time. Recently amekuwa kwa spotlight kwa kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na nominated senator Karen Nyamu. Samidoh is married to Eden Derito na wako na watoto pamoja. However, ndoa yao imekuwa na panda shuka za hapa na pale baada ya Eden Derito kusafiri katika nchi ya USA na watoto wake. Huu wakati Eden Derito amekuwa awe Samidoh na baby mama wake Karen Nyamu wamekuwa pamoja social media na kwenye family event. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba mapenzi yao yameongezeka siku baada ya siku. Baada ya hii drama ina surround Samidoh na hawa wanawake wawili, inasemekana kwamba the Kikuyu musician ambaye ni askari anaconsider kuwania a political seat in 2027 general election. Swali kubwa ni kwamba Samidoh atawezana kubalance his music career, his police job na political campaign. But kitu ambacho tunakijua ni kwamba he ain't afraid of making headlines. Guys, that's all for today. And if you're new to this channel, kindly please consider subscribing and don't forget to click the notification bell for more updates.